17 ni siku ya kimataifa ya wanawake. Ni siku ambayo nikukurudisha nyuma kabisa kihistoria, mwaka wa 1917 wanawake waliandamana katika mji mkuu wa ufalme wa Urusi wakati huo ukiitwa Petrograd, na kushinikiza mageuzi ya aina fulani. Na kutoka hapo mwaka 1975 Umoja wa Mataifa ukatambua siku hii kama siku ya kimataifa ya wanawake. Hapa nchini wanawake wamekuwa wakikumbwa na matatizo mbalimbali, hususan wanapotafuta nafasi za uongozi, na kwa sababu hiyo ndio maana nimemleta mgeni wangu Millicent Omanga, ambaye anatafuta kiti cha uwakilishi wa wanawake katika jiji au katika kaunti ya Nairobi. Atueleze tu kwa muhtasari ni baadhi ya changamoto zipi ambazo anakumbana nazo yeye kama mwanamke katika shughuli zake za kutafuta kiti cha uongozi. Millicent. Asante sana Salim. Kuna changamoto aina mbalimbali ambayo tunakambana nayo kama kina mama. Ya kwanza utaona ni kwa siasa, ukitaka kutafuta uongozi haswa kwa hii kaunti yetu ya Nairobi, lazima uwe mzito kwa kipesa, mali. Utapata kina mama wengi hatuna hiyo uwezo kama wenzetu wa kiume, kwa sababu unapata kwa historia zetu za Kiafrika unapata sana ndugu zetu wa kiume ndio wana mali kama title na nini, so wanaweza, wana mali ile ya kukimbia na kufanya hii siasa. Pia nyingine, pia sisi kama mama unapata uko na wewe ndio mkubwa, pia wewe ndio unafanya kazi kule kwa unasimamisha familia. Ukipata wanaume jioni ndio ile saa watakaa waanze kupanga maneno yao ya kisiasa. Utapata sasa sisi kina mama lazima nifike nyumbani kwa saa 12 niweze kupikia mzee, niweze kuangalia mwake ya mtoto na vile. Utapata asubuhi kiamka wanaume walienda wakakaa na waka make decisions ambaye haukuwa unajua vile. Lakini mimi ni pamoja na hayo, utakubaliana na mimi kwamba kuna msemo wa Kiswahili ambao unasema kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Mpaka sasa kwa masikitiko makubwa hatuna gavana hata mmoja mwanamke, hatuna hata seneta hata mmoja wa kuchaguliwa mwanamke. Unaona kama nyinyi kama wanawake mmezembea katika kupigania nafasi, au mnajibweteka tunakusubiri mpewe? Salimu, ukiangalia kule tumetoka kweli na pali tumefika, tumepiga step angalau kidogo. Kitambo ukiangalia miaka 20 miaka ya kina mama zetu hakukuwa naongozi. Nakumbuka wakati wa Moi kulikuwa na minister moja wa kike. Saizi unaona kuna kumeongezeka. Kwa hivyo pali tumetoka, tukiangalia kule tumetoka na kule tunaenda, naona kweli tunaweka step na mikakati ya kuleta kina mama kwa uongozi. Kuna hiyo pia kina wanawake hatupendani. Sidhani kweli kama hiyo ni hiyo haswa. Utapata wenzetu wa kiume pia wanatutumia sisi kutugawanya sisi wenyewe. Si vile sisi hatupendani. Kina mama tunapendana, lakini unapata wenzetu wa kiume wanakuja wanatugawanya sisi kwenye msingi wa kisiasa, na pia hawatusupport vile. Kwa sababu ukiona hata mswada kina mama ulipopelekwa bunge, ulipata kina uliona wanawake, wanaume walikosa kusupport yule mswada. Uliona kina mama wa kutoka mrengo wa CORD na kutoka Jubilee wote walikuja pamoja kusupport yule mswada. Lakini wanaume ndio walikuja hawakusupport, na hao ndio wengi kwenye bunge, so hatungeweza kupitisha ile mswada. Dr. Churchill, bila shaka najua wewe si mtaalamu wa masuala ya akina mama, lakini bila shaka sisi wote tumetokana na akina mama, tumezaliwa, tuna watoto wa kike, tuna wake. Unadhani siku kama hii ya kimataifa ya akina mama, siku ambayo lengo lake ni kuwawezesha wanawake, inaweza ikawa na manufaa gani na ujumbe gani kwa wanawake kama Millicent? Kwanza asante Salim. Wacha niseme ya kwamba ni historia, manake hili siku inaselebratiwa katika nchi yetu, na hii ni kitu ambayo lazima tuseme ya kwamba ni it's a plus kwa nchi yetu ya Kenya. Pili, wanawake wanafanya, wako na jukumu kubwa, na international community imekuwa iki support maendeleo ya wanawake in different ways. Na katika hili swala la wanawake na kusimama viti ya kuchaguliwa, jinsi ambavyo my colleague amesema, lazima tukubali ya kwamba kuna changamoto. Na hiyo changamoto ya kijamii ambayo
this perception ambayo tuko nayo kama jamii kwa wanawake na uongozi, sana sana ambao wanaingia siasa. Wengine wanasema kwamba wanawake ambao wanaingia siasa ni pole kwa kusema, lakini ni prostitutes. I'm sorry to say that. Hizi ni changamoto ambazo, perceptions ambazo society iko nayo, ambayo in as much as leo tuna celebrate hii siku ya International Day, lazima tuhakikisha ya kwamba tumebadilisha tumebadilisha jinsi ambavyo tunavyoona wanawake ambao wanawania viti vya uongozi ya kisiasa. Bila shaka tutakuwa tunaendelea na gumzo hili kadri pia ambavyo tutakuwa tunatupia jicho matukio mengine. Mpenzi mtazamaji, mimi ninavuta pumzi kidogo ili kupisha muhtasari wa habari za Kiingereza kwa ajili ya hapo saa 7, na nitakapokuwa narudi tutakuwa tunaungana na mwandishi wetu aliyeko la ekipe Hassan Mugambi kutuarifu jinsi mambo yatakavyokuwa au jinsi mambo yanavyoendelea kiusalama katika eneo hili, pamoja na waandishi wengine wetu ambao wako katika maeneo mbalimbali. Usiende mbali.